na Muvango. Muvango. Yesu na Muvango. Muvango musea. Inisi na Muvango. Muvango haukuadima. Inisi na Muvango. Wetela na nukando. Yesu na Muvango. Muvango. Yesu na Muvango. Muvango musea. Inisi na Muvango. Muvango haukuadima. Inisi na Muvango. Wetela na nukando. Yeah, and this is the committee, friends, pastors, and you know, our business people coming together to encourage our brother and to plan for this big event, because it's gonna be great. This event is going in a letter watu, it's a letter watu who are aina mbalimbali, maeneo mbalimbali, from within and even from other states on 10th of August, 10th of August. Don't mark that date in your calendar, 10th of August. You know, it's gonna be a talent show. And today we are here, this is the breaking news, that this, watch this space, it is coming up. See where umewachwa nyuma, because this is an event that will be a success for all of us. See yake peke yake. Unajua hiyo sifa akibeba, hata wewe utakuwa umebeba hiyo sifa. Because you are part of it. We were there, we planned, we executed, we supported him. So we will be part of it. Amen? So, if you have a friend that you don't want to drag in, by the way, we have a group that has 160 people to date. 160. Na every time naona tu watu wakijiongeza. If you have a friend unataka akuwe part of it, ongeza e, we appreciate that. But the core group is this, what we are seeing here. Sisi ndio alikuwa nataka. At least, you know, when you have such a large group, mambo yezi jadiliwa yote hapo, you need a smaller group that can fine tune, that can put things in place until the day of the event. Zinikweli. So, the launch, I'm very sure in August 10th, will be a success because we are behind it. And every bit of support will be appreciated. Asante sana kwa hii familia. You know, just that idea of eating together opens up a lot. You know, just sharing a meal together kujuana before this event, that's a very big step. Asante sana King James na mke wako. Yeah, that was so thoughtful of you. So sitaharibu muda, I think the food is getting cold. Tutachukua chakula and then we will sit down and then just continue with the fellowship. Tunakushukuru kwa ajili ya wema wako. Asante Bwana kwa ajili ya kikao hiki. Asante kwa ajili ya wakati ambao utatupa kuweza kuketi kujadiliana na pia kufurahiana na wapendwa hawa. Na mambo yote ambayo tutayafanya mfalme tunayaweka mbele zako. Na hasa sana nia kuu ya kikundi hiki mfalme unaijua. Tunaomba ili ukaweza kuwabarikisha na kuwaneemesha katika mambo yote mfalme ambayo wataweza kuyafanya kutoka leo hii mpaka hata wakati wa maneno yaliyo makuu utakapofika. Ni asante Bwana kwa ajili ya yote yale ambayo umeandaa kwa ajili ya siku ya leo. Mfalme tunaomba ili ukaweza kuenda mbele zetu katika kila hali. Na umbariki kila mmoja aliyeko chini ya paa la nyumba hii. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Amen. Yesu na Muvango, Muvango museo. Inisi na Muvango, Muvango haukuadima. Inisi na Muvango, wetela na nukanoe. Yesu ni uanyola, maleta makambe anjiki. Yesu ni uanyola, kihumo kutika kiadima. Yesu ni uanyola, ukanga kutika. Yesu na Muvango, Muvango. Yesu na Muvango, Muvango museo. Inisi na Muvango, Muvango haukuadima. Inisi na Muvango, wetela na nukanoe.